Naam, kuna aina ya mapenzi yanakuja kimya kimya, yanapenyea rohoni bila ya hodi, na kabla hujajua moyo wako umeshakuwa mateka. Hii ni hadithi ya penzi lisilojulikana, lililofichwa lakini lililochoma zaidi ya mwanga wa jua. Penzi ambalo halikuhitaji kushikwa mkono ili kuhisiwa, bali lilikuwepo kimya ndani ya kila pumzi yangu. Karibu kwenye simulizi ya maumivu, ya matumaini na ya ukweli usiosema. Sio mwingine ni mimi hapa Juice Africa, msimuliaji wako wa leo. Bwana, leo tupo na kitu ya nguvu kabisa, inaitwa nilimpenda bila. Bwana, nilimpenda bila kutumaini kitu fulani kingetokea. Nilimpenda nikijua kitu fulani kingetokea, alafu inakuwa sivyo ndivyo. Bwana, tuzame katika mzigo huu hapa. Anasema nilimpenda bila kujua kwamba moyo wangu ulikuwa nikimkabidhi mtu wa mtu. Kijiji cha Kalangala kilikuwa kimya, lakini ndani ya kimya hicho kulikuwa na makelele ya hisia zisizoelezeka. Mimi ni Bwile, kijana wa kawaida tu, mkulima mwenye ndoto za kawaida. Sikutegemea maisha yangu yangebadilishwa na tabasamu la mwanamke mmoja. Naam, bwana, tabasamu la mwanamke mmoja tu ndio lililobadilisha ukurasa wangu wa maisha na kuanza ukurasa mpya. Bwana, kutoka kwenye ukurasa wa maumivu na kuwa wa furaha. Lakini ukurasa wa furaha tena ghafla ukachanwa, ndo kama maumivu zaidi ya haya maumivu ya kwanza. Lisa alikuwa nani? Bwana, Lisa hakuwa hapa kijijini. Alikuja kama mgeni. Akawa anakaa kwa shangazi yake aliyekuwa mzee wa afya. Hakuwa mzungumzaji sana, lakini macho yake yaliongea lugha ya upweke. Siku moja nikamkuta kisimani akihangaika kubeba ndoo ya maji. Bwana, sasa kwa mimi nilikuwa tayari nisha fall in love, nishaanza kumpenda. So nikaona kama ni nafasi, bwana, ni nafasi ya mimi sasa kuonyesha wanaume. Bwana, ikakuna kidogo. Unahitaji msaada? Nilimuuliza. Kisha alinitazama macho ya usoni, lakini nyuma yake kulikuwa na kitu kingine kilichoita moyo wangu. Bwana, licha tu mimi kumpenda bwana, na ishara ya macho na vitu vingine, lakini nyuma yake kunaonekana tayari kabisa na yeye kuna kitu, yani kama mtu anakuita yani akuiti. Nilishaanza kupenda mwenzenu. Bwana, ndivyo ilivyokuwa mwanzo wa mazungumzo mafupi. Yakageuka kuwa mazoea. Kisha mazoea yakazaa hisia. Na kabla sijaeleza jinsi gani niliendelea bwana, bwana, kilichoniuma zaidi bwana, nilimpenda bila kujua ukweli mzima wa maisha yake. Tulikutana kwa siri, tulikumbatiana kwa siri, tulitengeneza ndoto zetu kwa siri. Aliwahi kuniambia, Bwile, ukijua ukweli wangu unaweza kunichukia. Lakini kwa penzi nilokuwa nalo kwake bwana, haikuwa budi nimwambie hakuna jambo linaweza kubadilisha vile nakupenda. Bwana, kidume bwana, nikajifanya mimi ndo mimi, yani nisha fall in love, yani siwezi kuchomoka kwake. Mimi ndo tayari, mimi ndo mimi, nishajenga ngome. Lakini siku zote anakuambia kuna mambo hayataki maneno matamu. Siku moja nilimfuatilia tu kwa hisia.
alikuwa amepotea siku 2 bila mawasiliano. Yaani kwenye uhalisia bwana, unasema wapenda nao au wapenzi kila saa, kila dakika, kila sekunde, yani haiwezi kuisha siku bila hujamtafuta mtu. Lakini zilisha siku 2 sijaona dalili ya meseji wala simu kunipigia. Nilimkuta katika sehemu ya kustajabisha bwana, akiwa kwenye gari kwa nje, akiongea kwa ukaribu sana na mwanaume mkubwa mwenye pete ya ndoa kidoleni. Nilisogea, sikutaka kuamini, lakini bwana ilinibidi tu. Yaani nilikaza low. Yamo nithibitishe kabla wambea bwana na wanafiki hawajanasa hizi chaneli. Mimi Mwenyezi Mungu leo kanifanya wa kwanza bwana. Nikasogea, nikajivuta nimsikilize anasema nini. Lisa wewe. Baby, usijali, na huyu kijana ni mjinga tu wa msimu. Nitakwambia nikimaliza likizo. Bwana, wakaendelea kujulisha leo wenyewe wakiongea. Mimi nikawa nasikiliza tu. Nipo nyuma ya Lisa na Lisa hajaniona. Baada ya bwana ya kumaliza kuongea bwana, Lisa anageuka tu uso kwa uso na mimi. Kwa kuwa mimi nilikuwa nyuma yake, akaniangalia kwa kugwaya bwana. Yaani ile anaangalia kama umefumania, lazima udua. Yaani unakuwa ni kama una aibu fulani bwana, una shy. Macho yake yalijawa na aibu, huzuni na masikitiko. Alijaribu kunikimbilia. Bwile, sikiliza. Sio kama unavyozania. Bwana, siku zote nakwambia wanawake ndo zao hizi. Hapo alitaka yapindishe maneno na taswira muda huo, lakini sikio la kufa lisikie dawa bwana. Sikusikia tena chochote. Nilipita katikati yao nikaondoka. Sikuongea naye tena. Na tangu siku hiyo aliondoka kijijini jioni hiyo. Na Lisa akawa kama kivuli kilichopita maishani. Japo nilimpenda bila kujua alikuwa mke wa mtu. Nilimpenda bila kujua nilikuwa jaribio la hisia zake. Nilimpenda bila kinga, bila kizuizi. Na mwisho wake nililia kimoyomoyo, nikimwachia Mungu anioshe maumivu. Wanasema si kila penzi linazaliwa kuishi. Mengine ni darasa ngumu lenye maumivu ya kweli. Miezi 2 imepita tangu Lisa aondoke Kalangala. Lakini haikuwa miezi 2 tu. Ilikuwa ni kila siku ya kupambana na kivuli chake. Nilitembea njia tulizopita. Nilikaa chini ya ule mti tuliokuwa tunakutana. Nilitazama maji ya kisima kila asubuhi, nikiwa na tumaini ya muujiza kwamba atarudi. Yaani mkiwa wapenda nao au wapenzi, kuna kale katabia mkipita mnasema mnapita, mnatembea, mnazoea yani. Sasa mkiachana naona jaribu labda kupita na yeye mwenzako atapita. Lakini ilikuwa no kwa Lisa. Lakini wanasema kivuli chake tu ndicho kilichorudi kwangu kila siku. Na sio kingine, yani kumwaza kule, yani kumwaza, kumfeel. Muda wote nilikuwa namwaza. Na watu kijijini walianza kuniangalia tofauti. Waliona macho yangu yanapoteza mwanga. Midomo yangu haikuwa na tabasamu tena. Mimi nilikuwa kama mzimu unayetembea mchana. Alafu siku moja nikapata barua. Ilikuwa imeandikwa kwa mkono wake. Bwana,
kumbe alikuwa ananikumbuka na mimi, japo kanifanyia vitu vingi vya ajabu, lakini alikuwa ananikumbuka na mimi. Barua bwana inasema kama hivi. Bwile, sitaki kukuacha na maswali. Sitaki uendelee kuumia kwa sababu yangu. Nilikupenda kwa namna ya ajabu, lakini nilikupenda nikijua sitakufaa. Nilikuwa tayari nimeolewa miaka 2 iliyopita. Nilikimbia ndoa yangu kwa muda kwa sababu nilikuwa nataka kuhisi kupendwa. Ndoa yangu ilikuwa ya manyanyaso Bwile. Lakini mimi nilikuwa nampenda mume wangu. Bado nilikuwa nampenda. Na ndio maana wewe ulinipenda mimi kwa moyo wako wa kweli, lakini mimi nilikushirikisha ndoto ya uongo. Nisamehe, samahani. Bye, Lisa. Barua hiyo ilinikata roho, lakini pia ilinifunga macho. Sikujibu barua. Sikumlilia tena. Badala yake niliamua kujitibu kwa njia ngumu zaidi. Kusamehe bila kusahau. Nilianza kufocus na shamba. Nikaanza kusaidia vijana wengine kijijini. Na kwa muda moyo wangu ukaanza kupata mwanga. Lakini ukweli unabaki pale pale. Nilimpenda bila kujua mwisho wake ungekuwa angenipa donda lisilotibika. Bwana, wanasema wakati mwingine mtu unayevunja moyo wako ndiye, wanasema mtu anayevunja moyo wako ndiye aliyekuwa umemweka mikononi kwako kwa mapenzi ya kweli. Amini. Na miaka 3 imepita tangu mimi na Lisa kuachana. Nimebadilika. Sasa ni fundi wa mashine za kilimo na nimekuwa nikisaidia vijana vijijini kwa kuwa wawe ubunifu, wawe wabunifu. Maisha yamesonga, moyo wangu umepona na nilizani ungekuwa na kovu lisilogauka. Lakini maumivu yamepona, nimesahau kila kitu. Bwana, haikuwa mimi kumbe haikuwa mwisho wa mimi na Lisa kukutana. Kuna siku mimi na Lisa tulikutana. Ilikuwa ni kwenye mkutano wa kilimo wilayani. Miongoni mwa wageni alikuwa Lisa. Kama sio macho yangu nisingemtambua haraka. Alikuwa amebadilika. Alionekana amejaa, mtulivu, lakini macho yake yalikuwa yamebeba mzigo wa miaka. Yale matendo machafu alionifanyia, baada tu ya kumuona yote yakarudi, yakarestore. Bwana alinifuata kwa heshima. Alininyenyuka, akaniita, Bwile. Sauti ile ile tulikuwa tukisikia chini ya ule mti. Nilimtazama. Hakukuwa na chuki, lakini kulikuwa na historia kubwa katikati yetu. Samahani kwa kukuingilia kwenye maisha yako, alisema. Nilitaka tu kukwambia asante kwa kunionyesha upendo wa kweli, hata kama nilikusaliti. Nilinyamaza, nikamwangalia, nikasema kwa sauti ya upole, nilikupenda bila kujua, lakini leo nakusamehe kwa kujua. Alitokwa na machozi, akaniambia, mume wangu aliniacha mwaka mmoja baada ya lile tukio. Halijua kila kitu, na toka hapo nimekuwa nikijifunza kuishi na majuto.
Bwana, sijui nisemeje, lakini wote tulishangaa, tulikaa kimya baada ya kumaliza kuongea. Hakukuwa na haja ya kurudiana, hakukuwa na haja ya kulaumu, lakini ndani ya ukimya ule kulizaliwa jambo moja jipya, ambalo hilo jambo bwana ni msamaha. Bwana, wanasema sio kila penzi uishi kuwa pamoja, lakini wanakuambia sio kila penzi uishi kuwa pamoja, lakini kila penzi la kweli huacha alama. Na wakati mwingine msamaha ni zawadi kubwa kuliko mapenzi yenyewe. Bwana, mimi nilimpenda kweli, yeye hapo alinitia, lakini leo nimekuja kumkosti nani? Na hapo ndipo moyo wangu ulipojifunza kuwa si kila unayempenda atakupenda, na si kila penzi linahitaji kuonwa ili kuumiza. Nilibaki na jina lake kwenye kumbukumbu na upweke katika kila ukimya wa siku. Lakini kama uliguswa na bwana, kama uliguswa na hii story, tafadhali nadhani hapo ndo mwisho. Tukutane kwenye vigongo vingine vijavyo, kwenye story zingine tamu na kali kuliko. Kama hujasubscribe, nenda ka subscribe kwenye channel yetu ya Tema Mastori inayopatikana YouTube. Bwana, ukiwa na mimi hapa East Africa kama msimuliaji wako wa leo, niseme tu asante kwa kuwa pamoja nami hadi hivi sasa. Bwana, usikose, kwa sababu hadithi nzuri haielezwi mara moja, inasimuliwa tena na tena mpaka ishe ndani ya moyo wako. Goodbye.